sasa Bwana wangu umesha saidia nionapo kono wako sioni shaka tena. Nataka kila mmoja ashike sadaka, shika 10,000 yako, 5,000 yako, basi shika sadaka tu ulionayo, pita nayo mbele. Mimi nasikia kitu, nataka mlima usishinde. Naona ni mkubwa, ni mkubwa sana. Mlima huu ni mzito. Funuliwa macho uone mlima ulioko mbele. Si mlima wa kawaida, wengi watazimia. Watazimia njiani. Na katika maisha yako ukiwa bahili wa sadaka kwa Mungu ama kutokuwekea kilini ili juu ya Mungu. Oh Bwana wangu, songa mbele, inua mikono yako, mwambie Bwana umlima tuweze kuupanda na kuumaliza. Nionapo kono wako sioni shaka tena. Hata sasa Bwana wangu umesha saidia nionapo kono wako sioni shaka tena. Paka nderebo, fuma macho, mkono wa Bwana uinuke juu yetu, utuatamie ndani ya mwezi mzima huu. Nisaidia nionapo kono wako sioni shaka tena. Imba tena, hata sasa Bwana wangu umesha nisaidia nionapo kono wako sioni shaka tena. Imba tena, hata sasa Bwana wangu I'm gonna make it.
nani tufike baba tutangulie Yesu tunatamani kufika tangulie tunatamani kufika tangulie tunatamani kufika tangulie What do you feel to your God today? What do you feel to talk to your God today? Unasikia nini? Unasikia kuongea nini na Mungu wako leo? Unasikia ku... Naomba kila mmoja mlioko wote, kila mmoja simame tafadhali. Unasikia kumwambia Mungu nini leo kwa ajili ya mlima huu wa kupanda? What do you feel now? Unasikia kumwambia nini Bwana? Hey, ta, yes, yes. Yes, yes. Talk to him, talk to your daddy today, talk to your daddy. If you feel to sandarize, ukisikia kunena kwa lugha nena, ukisikia kupiga kelele piga, ukisikia kulia lia, chochote kinachohisi kwako fanya. Kuna namna baba yako ametega sikio, maana mbingu imefunguka. Mbingu imefunguka ikusikilize wewe. Naiona mbingu imefunguka ikusikia wewe mwanae unayetaka kumwambia baba yako leo. Umwambie baba mlima ni mkubwa. Huyu baba mlima si uwezi. Mwambie baba nani anaongea na baba? What do you feel to talk to your God now? Unasikia kumwambia nini baba?
mwambie baba nisaidie nipande mlima huu nimalize mwaka kwa ushindi, magonjwa siwe juu yangu, uharibifu siwe juu yangu, yale mabaya yaliyopo ndani ya mwaka huu naomba yasiwe kwangu. What do you feel to talk to your daddy? Yeke shapa. Sisikii watu wanaelewa unachokiongea. Sioni watu wanaejua. Mwambie baba ukiniacha siwezi, kwa maana ona mlima ni mkubwa. Unalikuwa mkubwa, unakuwa mzito. Hali ya afya, hali ya uchumi, hali ya maisha, hali ya imani ya moyo, hali ya furaha imetoweka. Baba na kuongea na wewe. Natamani waombaji, natamani waombaji, natamani waombaji kanisa la TNMI, TNMI Divine. Nahitaji waombaji, haya majina nahitaji waombaji watakayebadilisha anga, watakayebadilisha anga, waombaji wale baba sadaka zao, waombaji wale na mioyo ya kuomba, wale bubujika mbele za Bwana kubadilisha hali ya hewa, kubadilisha hali ya hewa. Nahitaji waombaji, waombaji walioomba hadi Petro akatoka gerezani, waombaji waliojifungia ndani kumwita Bwana. Mwambie baba, tunaomba nguvu yako ya kupanda mlima. We need your power today. Rakanda rabosha parabo yakaba. Nahitaji waombaji, nahitaji waombaji, nahitaji wanyomba waombaji, nahitaji kanisa linaloomba. Nasikia vitu, naona kuna kubadilishwa hali ya hewa, naona kuna namna Mungu anabadilisha, anapindua mambo. Kanisa la waombaji wanaomba, wanamwambia baba isitokee. Baba tunaomba, simama juu ya nchi yako, simama juu ya taifa, ikiwa watu wako waliitwa kwa jina lako wakiomba na kuacha njia zao mbaya, wakinyekea na kuomba na kuacha njia zao mbaya, utasikia wewe kutoka juu mbinguni na utashuka kuponya nchi yako. Baba sikia leo, kanisa lako linakuita, sikia leo. Shakoro wo chekenele wo shapa rana mama rabo shapa. Nenda bubujika, nenda bubujika mwanangu, kuna vitu vinafunguka. Nenda bubujika, kuna vitu vinafunguka. Bubujika omba, sijasikia waombaji huko nyuma. Omba, omba, pray, pray. Rekenderele bosha papa, yanda mama rabo shapa papa. Maombi ni uwezesho, maombi ni silaha, maombi ni nguvu. Yaliyoshindikana yanawezekana, yaliyokataa yanakubalika leo. Hali ya hewa inabadilishwa, anga inafunguka, tunapindua malango ya kuzimu, yanafungwa. Malango ya magonjwa ya corona, malango ya namna yote yanafungwa. Udhaifu unafungwa, balaa inafungwa. Pray takorobo shapa tonerere tonerobo shapa. Mabaya sikaribie kwangu, haibu sikaribie nyumbani kwangu, magonjwa sikaribie nyumbani mwangu, tauni haitasogelea. Baba napindua, umenipa mamlaka kupindua, napindua Yesu, napindua, napindua. Machozi yako Mungu anaona. Usijizuie kumlilia Bwana ukimwambia baba usiniache. Usijizuie kulilia mbele za Bwana ukimwambia baba hii hali itoe. Usioni aibu kulia mbele za Mungu. Mwambie baba sitaki hii hali. Baba naomba nipe uwezesho. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Baba baba baba. Baba baba baba. Baba, hata nikimaliza tu hapa, hata nisipoendelea, nataka nione hali ya hewa. Mungu akikubali akiitika. Alikubali maombi ya Danieli, alikubali maombi ya Danieli. Mungu akubali maombi leo, akubali maombi leo, akubali maombi yako. Imani mwako kusikaribia magonjwa. Hey, baba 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 baba. Thank you.
kuita. Mungu ni baba yetu.
Sadaka, kuna kitu kikubwa kimefanyika.
kuna kitu kikubwa kimefanyika. Kitu kikubwa ukienda ukikaa inaamisha kichwa chako kwa mshukuru Mungu. Toka hapa kila mmoja kaya yeye inaamisha kichwa mshukuru Bwana. Pakandarabu. Pakandarabu shakapa. Pakandarabu. Rekindiribu shakapa. Thank you, Jesus. Pakandarabu. Yakandarabu shaka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Mshukuru Bwana. Inamisha kichwa chako chini mshukuru Bwana. Rekindiribu mshukuru Bwana. Thank you, Jesus. Mshukuru Bwana. Thank you, Jesus. Rekindiribu shaka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mshukuru Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Pige Bwana makofi. Ongeza makofi tena lebeba utukufu. Sema tena amen. Sema amen. Sijasikia amen ya watu waliobeba. Sema tena amen. Sema tena amen. Hiyo amen inatosha. Nisikie makofi ya nguvu. Inobeba na vigeregere. Amen. Barikiwe sana wapigaji. Mungu wabariki. Praise and worship. Mbarikiwe pia. Naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae. Mungu awabariki. May God bless you. Siku ya leo, siku ya baraka. Ni Jumapili, ni mwezi wa saba tarehe ngapi? Mwezi wa saba tarehe ngapi? Tarehe 11. Ama ni Jumapili ya ngapi? Jumapili ya ngapi? Jumapili ya pili. Aleluya. Itaomba unisikilize kwa dakika chache sana. Maana leo tutakuwa na ibada ya kinabii. Ibada ya kinabii imejaa uvuvio sio kimwili tafadhali wewe kiroho. Tunapofundisha kibidi unaitwa, unaombewa na unatabiriwa yale ambayo Mungu atataka anene juu yako. Utaongea kwa ufupi somo langu. Ufupi sana. Kumbuka tulifundisha kwa habari ya makundi manne. Makundi manne ya muhimu sana kwenye maisha yetu. Tuliangalia kundi ya kwanza. Kundi ambalo linatakiwa lije kwenye maisha yetu. Tuliangalia kundi la kwanza ni kundi gani? Watu walibeba rasilimali ya nini? Ya nchi. Kundi la pili, watu kwenye nafasi kwenye serikali. Kundi la tatu, watu watakayeambatana na wewe kwa moyo. Kundi la nne, watu wanakushuhudia vizuri. Nataka leo nimalize. Nataka leo nimalize ili tu nianze kupa njia za kufungua malango hayo. Namna ya kufungua malango hayo, kwa sababu lazima ujue hayo malango yanafunguliwaje. Tutaangalia namba 4, watu wanayokushuhudia. Watu wanaandika somo langu washuhudiaji wa maisha yako. Washuhudiaji wa maisha yako. Sasa andika vizuri na unifuatilie vizuri kwa sababu nitakuwa na ibada kufupi sana ya neno. Washuhudiaji
wa maisha yako. Kushuhudia, nini maana neno kushuhudia? Kushuhudia is like a tradition, ni kama utambulisho wa mtu, kumtambulisha mtu fulani kwa yale matendo aliona anayatenda. Ushuhudiaji ama kushuhudia ni kama utambulisho ambaye mtu anayetambulisha mtu ama kitu ama watu kwa namna anavyokielewa yeye, anavyokijua yeye. Lakini ushuhudiaji unaweza ukabeba kwa nia njema au kwa nia mbaya. Ushuhudiaji unaweza ukabeba ama utambulisho unaweza ukatambulisho ukatambulishwa kwa nia nzuri au kwa nia mbaya. Inategemea tu na yule ambaye anayekushuhudia. Inategemea tu na yule anayekushuhudia. Kwa hiyo ushuhudiaji ni utambulisho, yani kuelezewa na mtu fulani kwa ajili ya watu au kwa ajili ya mtu fulani. Kuelezea yale matendo anayajua kwako. Kuelezea kushuhudia yale mambo ambayo umejaribu kuyafanya hata juu ya maisha ya umeyafanya juu ya maisha yake yeye. Kwa hiyo utambulisho huo unaweza ukabeba nia nzuri au nia mbaya, inategemea na mtu anayekutambulisha. Lakini utambulisho una nguvu sana. Katika kitu ambacho kina nguvu ni utambulisho, ushuhuda. Na maana Biblia inatuambia kwamba tuna nguvu ya kumshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Neno letu la ushuhuda ni neno ambalo linamshinda shetani kwa namna kumwaibisha. Yale mapaya ambayo shetani aliyekufanyia, na akijua kwamba utakufa ama utaharibikiwa na yale mabaya. Lakini ghafla unaona tu yale mabaya au kufanayo, umefaulu kwenda na kusimama imara. Sasa ukiona yatambulisho, ukiona yashuhudia kanisani, shetani mpaka anashangaa. Anashangaa kabisa yani ukiyashuhudia, jamani nilikuwa mgonjwa sasa mimi ni mzima, shetani anaona aibu sana. Anaona hapa nimeaibishwa hapa. Kwa ushuhudiaji inabeba aibu fulani ukishuhudia kwa namna fulani. Amen. Kwa ushuhudiaji una nguvu sana. Nguvu ya ushuhudiaji ni nguvu ambayo imebeba convincement, imebeba ushawishi. Nguvu ya ushuhudiaji ni nguvu ambayo imebeba ushawishi ndani yake. Unapokuwa unamshuhudia mtu matendo fulani fulani ya mahali fulani au ya mtu fulani, unakuwa unatengeneza kitu kinachoitwa ushawishi wa kumshawishi yule mtu amkubali yule mtu ama amkatae yule mtu, amfurahie yule mtu au asimfurahie yule mtu, amfuate yule mtu au asimfuate yule mtu, amkubali yule mtu au amkatae kabisa yule mtu. Kwa hiyo ushuhudiaji unapeba nguvu ya ushawishi. Sasa basi, tunaona kumbe ina nguvu, ushuhudiaji una nguvu wa kumfanya mtu hata kama ana nia ya kwenda mahali, lakini kwa nao ulivyomshuhudia juu ya mtu yule ama juu ya mahali pale, anashawishika kuchukua hatua ya kwenda mahali. Na ndio maana kanisa linaweza likapwaya au likapolomoka sana endapo kama ndani ya kanisa hatuna washuhudiaji wazuri. Tukiwa na washuhudiaji wabaya kanisani, inaweza katokea kushusha kiwango cha idadi ya kanisa. Ama sio washuhudiaji wabaya, watu wachukue hatua ya kushuhudia. Kuna yale ambayo yamefanyika katikati ya wiki, Jumanne na Alhamisi, mtu tu kainuka kwa mtu ambaye hajaonekana siku nyingi, ukampigia simu, I say, yani kwa matendo ambayo Mungu anayafanya, yani asi baada ya Alhamisi kwa ni balaa, yani baada ya Jumanne, yani I say, yani wewe ambao ukuepo, yani
akisikia hivyo anashawishika Alhamisi awepo. Ukimshawishi tena ukimwambia Alhamisi yani baada ya Alhamisi ilivyokuwa yani anashawishika Jumapili awepo. Kwa hiyo ambaye kuwepo Jumapili ukimshuhudia anashawishika, ni muhimu sana kuhudhuria ibada za Jumapili. Ama unaweza kumshawishi mtu kuhudhuria ibada za katikati ya wiki. Kwa tunaona ushuhudiaji una nguvu ya kuinua maisha ya mtu. Ina nguvu ya kuifanya taasisi iongezeke kwa kasi. Ina nguvu ya kuifanya taasisi ipate wateja wengi. Ina nguvu ya kufanya biashara kubalike. Kwa hiyo ukiwa maishani mwako ukiwa na watu wanayekuzunguka ambao si washuhudiaji wazuri juu ya maisha yako, kuna namna moja ukweli usiopingika unaweza kaporomoka, unaweza ukashindwa, unaweza usiendelee kabisa, hata kama una sifa nzuri, hata kama una uwezo mzuri, hata kama una madigrii, una upako wa kutosha, una nguvu ya kutosha, una sifa nzuri, lakini bahati mbaya tu anayekushuhudia sio mzuri, ama hauna washuhudiaji. Ni kama washuhudiaji ni kama wapiga debe. Hauna washuhudiaji ni hatari. Na ndio maana kanisa sema amen. Na ndio maana kanisa la Kristo natakiwa liwe na nguvu la kupeba ushuhudiaji. Kila mmoja awe na moyo wa kushuhudia. Shuhudia mtu mwingine, shuhudia rafiki, shuhudia jirani, shuhudia watu. Peleka peleka matendo makuu ya Mungu ambayo unayaona kwa macho yako na umeyaona kweli. Yapeleke kuyashuhudia. Yatangaze kuyashuhudia. Kwanza ushuhudiaji ni mbegu. Anayeshuhudia matendo mema kwa moyo wa imani na moyo wa amani na moyo wa fulani ndani yake, hiyo ni mbegu. Watu tunasema ushuhudiaji ni mbegu ambapo mtu huyo anakuwa amepanda mbegu ya matendo mema juu ya maisha yake kwa yale ambayo ameyashuhudia kwa mwingine mazuri. Kesho kutwa yale aliyopanda mazuri kumshuhudia mtu mwingine yatakuja kwake pia kwenye maisha yake tena baadaye. Na ndio maana uwe makini sana. Ni kweli unaweza kumshuhudia mtu vibaya akaachika, unaweza kumshuhudia mtu vibaya akaharibikiwa, unaweza kumshuhudia mtu vibaya watu wakamchukia. Lakini elewa kwamba miaka majina apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mungu aziyekiwagi hapana. Utashangana wewe, yatakutokea yale yale. Kwa tunaona kumbe ni vizuri sana kwenye maisha yako jifunze kushuhudia. Amen. Tunaona kumbe mtu anataka aende mbali sana. Mtu anataka afaulu ndoto, afaulu mradi, afaulu kila ambacho ana kiu ya kufaulu, ni lazima Mungu amsaidie. Haya makundi manne ambayo tumeyataja, Mungu amsaidie amletee. Mimi nabarikiwa na makundi makuu mawili, kundi la watu kuambatana na kundi la washuhudiaji. Hao wakiwa imara kwenye maisha yangu mimi, naamini haya makundi mengine mawili yatakuja tu. Kwa hiyo sikiliza vizuri, chochote unachokianza kwenye maisha yako, pata haya makundi mawili, ni baraka sana. Kundi la unaambatana na wewe kwenye maisha yako, waaminifu kabisa katika hali ya moyo, wako tayari kula na wewe, kulia na wewe, kucheka na wewe, kuzunika na wewe, walale njaa, wasipolala njaa, wako na wewe, ni baraka sana. Kundi la pili wanakushuhudia mema, wanakushuhudia matendo mazuri, kundi la baraka sana kwenye maisha yako. Ukibahatika kuwa na makundi hayo, hakika unaweza ukapaa hata kama hauna kiwango kikubwa, lakini kuna watu wana nguvu ya ushawishi. Ukiona mtu ambaye pigi makofi ndani yake ana roho ya kushuhudia vibaya, na ndio maana aweza kupiga makofi. Lakini mwenye roho kushuhudia vyema atapiga Yesu makofi. Na mpigie Bwana Yesu makofi kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja alipakwa mafuta na Mungu sana kwa kiwango kikubwa sana. Katika watu wenye imani, Mungu alipeba nguvu ya kumwamini sana Musa, Moses. Musa alikuwa na degree kubwa ya imani. Na imani ya Musa kwa matendo makuu ambayo Mungu alifanya kwa mikono yake haijawahi kutokea kwa nabii mwingine yeyote hapa ama hata kwenye Biblia. Hallelujah.
Na Musa alitembea na Israeli. Kuna wakati wana wa Israeli, Musa aliwatuma kabila 12 la Israeli waende wakaipeleleze inchi ya Kanaani jinsi ilivyo, ikoje, watu walioko pale wakoje, matunda yake yakoje, ardhi yake ikoje, majengo yake yakoje, ikoje ile inchi, ili walete taarifa, watu washawishike, watu wafurahie, ili wajitie nguvu waende wakaimiliki inchi ambayo Mungu amewapa. Lakini walieludi hao watu kumi walikuwa ni washuhudiaji wabaya. Watu kumi walianza kushuhudia ubaya. Ile inchi sio inchi ya kuingia, ni inchi inayokula watu. Taifa lilo kiingia utalibikiwa, maana watu ni walefu kweli, wametuona kama mapanzi. Watu waliposikia hivyo, na ndio mahali penye malengo yao, ndio mahali penye hatima yao. Wanatoka Misri, Mungu anawaahidi kule kuna asali yenu, kule kuna maziwa yenu. Mtakapofika kwenye mji ule, mtakula asali, mtakula maziwa, mtakunywa maziwa kule. Nendeni. Watu kumi waliobeba roho ya tofauti, waliobeba ushawishi mbaya, walipofika kwenye taifa la Israeli wakawashawishi vibaya, apastahili kwenda, tutaliwa pale. Watu ni walefu, wana wa Manafeli wako pale, ni walefu kweli, tunaonekana kama mapanzi, tukienda pale tutakufa. Watu waliposikia hivyo, mioyo yao ikararurika, watu wakapiga kelele, wakasema tunakufa. Watu wakapiga kelele, wakamwambia Musa, kwa nini utulete hapa? Ni heri tungelifia Misri. Kwani Misri hakuna makaburi? Kwa nini tuje tufie hapa? Kwa nini Musa? Kwa nini watu wakamgeukia Musa? Watu wakamwona Musa ni adui yao. Watu wakamwona Musa ni mbaya. Watu wakamwona Musa afai. Musa akaanza kulia. Musa akakata tamaa kwa ajili ya watu tu fulani ambao wameshuhudia vibaya. Nani ananielewa? Wale watu walishuhudia vibaya wakafanya Musa akose amani. Lakini wakasimama wawili ambao walipeba moyo mwema kushuhudia, Caleb pamoja na Joshua. Wakasema hapana, Mungu ametupa nchi hiyo. Hapana, wakaanza kushawishi watu kuwashuhudia mema. Nchi ile ni ya baraka. Ina matunda yake mazuri, kuna asali. Watu wale kumi, hapana, ni uongo. Waisraeli wakakata tamaa ya kuikimbilia hatima yao, wakakata tamaa ya kuendea hatima yao ambayo Mungu aliwapa. Nataka nione, kumbe leo hii inawezekana. Kuna mtu mmoja anakimbilia hatima, lakini kuna mtu mmoja amemshuhudia vibaya, ameshindwa kuikimbilia hatima. Na kuombea mchana wa leo, kila kilichokuvunja moyo kwa ajili ya ushuhudiaji usiendee hatima yako, naomba leo hii Mungu akusimamia, akupe nguvu tena, uinue moyo, uiendee hatima yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mungu akuinulia watu ambao watabeba moyo wa kushuhudia vyema, ili huweze kufikia mahali pale. Israeli kalia sana, Israeli kataaluki, lakini Joshua na Caleb wakashika moyo, wakamtia Musa moyo, wakasema tutaenda, tutaimiliki. Mungu ametupa nchi hiyo, Mungu ametupa nchi hiyo. Nami nasema usiogope, kila mmoja aliyeshuhudiwa vibaya, Mungu amekupa mume huyo, usiogope. Mungu amekupa kazi hiyo, usiogope. Mungu amekupa biashara hiyo, usiogope. Mungu amekupa maono hayo, usiogope. Hata kama wanashuhudia vibaya, utapenya na kufika kwa jina la Yesu. Sikiliza. Sema amen. Sema tena amen. Naongea mtu mmoja asiogope kwa jina la Yesu. Eti kitumbua kimeshawekewa mchanga, usiogope. Eti hii uchumba umeshalibiwa, wamenishuhudia vibaya, hapana. Kilicho cha Mungu kitatimia tu, ambacho Mungu amekuwa kusudi ya kukifanya wewe, na utakuwa ni cha kwako. Hata kama ukishuhudia vibaya, wanajipandia wao mbegu mbaya, lakini wewe utapenya na utafika kwa jina la Yesu. Baada ya hapo Mungu akasema,
Awa taifa la Israeli wananizalau. Awa watu wote hawatakuwa na ulisi kwenye maisha yangu. Na hawatafika Kanaani. Mungu akasema nitawalibu njiani wote. Kisasi chao. Pamoja na Joshua. Pamoja na Kalebo. Ndo walifika. Hao wengine wote hawakufika kwa sababu ya kushuhudia vibaya. Mgeukie mwenzako mwambie ukiwa mshuhudiaji vibaya hautafika. Haleluya. Mungu akikuinulia watu ambao ni washuhudiaji wazuri kwenye maisha yako, utaona tu watu wanakukubali, kazi inakubalika, wanashinda kuelewa na kuacha. Kuna watu wanakushuhudia. Sikiliza, kama wewe leo umekuja hapa kanisani, kuna nguvu ya mtu mmoja amekushuhudia juu ya matendo ya hapa. Yakakutia nguvu. Ukasema nami nitaenda. Haleluya. Unaonaje wewe ukaenda alafu ukashuhudia vibaya? Na wakati pamekubaliki. Kanisa sikilizeni. Tunataka sisi kiu yetu, labda nionge kiu ya maono yetu. Tunataka hii Mwanza, mimi navyoguswa na Mungu. Na yale ambayo ninayapanga na kuyaweka vizuri. Nataka hii Mwanza hii, mlipuko ambao nataka nije ni ulipue Mwanza, hii Mwanza itakimbilia hapa. Hivi wanangu mnanielewa? Wana DNA mnanielewa? Sikiliza, naomba ufungue macho ya rohoni. Hii Mwanza itakimbilia hapa. Wenye magonjo wataponea hapa. Wenye misiba yao itaishia hapa. Wenye kujeruhiwa mioyo watagangwa moyo hapa. Waliochizika kule Mungu atawaponyea hapa. Walioharibikiwa Mungu atawasaidia hapa. Naomba tu upebe nguvu ya kuwa na ujasiri ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu anayofanya hapa. Hata kama wakisema semaje, wewe pepo msimamo wako, ninajua jambo moja tu kama yule kipofu. Hata kama mnasema ya kwamba ni mwenye dhambi, mimi sijui, maana mimi najua jambo moja, nilikuwa sioni, sasa nafanyaje? Naona. Haleluya. Sema amen. Nilikuwa sioni, sasa nafanyaje? Naona. Mkisema huyo jamaa wezi akaponya, au huyo jamaa ni mwenye dhambi, mimi sijui, nilikuwa mgonjwa, sasa ni mzima. Na likuwa siwezi, sasa nafanyaje? Naweza. Aleluya. Biashara likuwa mbaya, sasa nasonga mbele kwa jina la Yesu. Ukibeba hiyo utabeba ujasiri. Unajua matendo makuu ya Mungu yakianza kufanyika hapa, mtakuwa mnasikia tu uvumi, ah, yule mchawi, yule mna ni Freemason. Unaambia unajua wewe. Mimi najua nikifika pale kinaeleweka. Haleluya. Hiyo ndio silaha ya kwanza ya adui. Ah, ule ni unyi mchawi, ule ni Freemason, mimi sijui. Mimi najua nilikuwa mambo ya eni, nikafika pale yanaenda. Yanasonga mbele. Sema kuanzia leo. Najitabiria mwenyewe kusonga mbele kwa jina la Yesu. Sema tena kusonga mbele kwa jina la Yesu. Amen. Hebu fungua kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Fungua Wafalme wa Pili. Ushuhudiaji. Sasa hapo kabla hujafungua Wafalme wa Pili, ushuhudiaji unagawanyika katika makundi makuu mawili. Kabla hujafungua Wafalme wa Pili, ukiwa umeandaa Biblia yako vizuri, ushuhudiaji unagawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza, ushuhudiaji wa matendo mazuri, ushuhudiaji kwa mambo mema, na ushuhudiaji kwa mambo mabaya. Ushuhudiaji unaganyuka katika makundi makuu mangapi? Mawili. Kundi la kwanza, ushuhudiaji kwa habari njema, na ushuhudiaji kwa habari mbaya. Sasa nataka tufunge ile kundi wanaishuhudia mabaya, tufungue kundi wanaishuhudia mema. Haleluya. Kutakuwa kuna nguvu ambayo itaachiwa, itakonfisi mioyo ya watu. Konfisi mtu
ambaye atakushuhudia mema. Nisikilize vizuri. Ushuhudiaji una makundi mawili, ambao wanakushuhudia mema na wanakushuhudia mabaya. Lakini kumbuka, usisahau kuandika, ushuhudiaji una nguvu. Unabeba nguvu, testimony ina nguvu. Ina nguvu kuliko wanavyofikiria. Haleluya. Wafalme wa pili, ile sura ya tano. Wafalme wa pili, ile sura ya tano. Tuanze mstari wa kwanza. Biblia imeandikwa hivi. Basi Naamani, jemedali wa jeshi la mfalme wa Sham, alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Biblia inamshuhudia vizuri ujamaa. Alikuwa hodari. Don't understand this. Alikuwa hodari, anaheshimika, mwenye nguvu, mwenye uweza, lakini udhaifu wake, alikuwa na kaudhaifu kenye ukoma. Usipige miayo hivi mbele ya kiongozi mkuu, weka mkono. Haleluya. Alikuwa anaheshimika, jemedari, mwenye nguvu, mwenye uweza. Kwa mkono wake Washami walipata ushindi, lakini udhaifu wa mwili wake, alikuwa na ukoma. Mwambie mwenzio, kila mmoja na udhaifu wake, ila usishuhudie udhaifu wangu. Shuhudia yale ambayo ninayatenda mazuri. Haleluya. Unajua, mtu anayeshuhudia udhaifu ni mtu wa namna hii, Sikiliza nikwambie. Ukiona mtu anaongea hivi, Daudi ni mpigaji wa gitaa mzuri sana. Daudi anajua kupiga na solo vizuri sana. Daudi anajua kupiga na drums vizuri sana. Lakini akisema tu lakini, stop. Hivi nani ananielewa? Akisema lakini anataka kwenda wapi? Eh? Anataka kuongelea kale ka udhaifu. Sawa? Daudi kupiga bezi ni mkali. Daudi kupiga nani solo ni mkali sana. Kupiga drums acha kabisa, utampenda. Lakini tabia zake. Sasa ukisema lakini, ina maana unafuta ya ile CV yote nzuri. Ya yani ile anajua kupiga gitaa umeshaivuta. Anajua kupiga solo vizuri umeshafuta. Anajua kupiga drums shop. Lakini mtu sasa, mwanadamu aangaliaje tena yale, anaangalia lakini. Lakini tabia zake. Hata angalia tena, anajua kupiga gitaa vizuri, anajua kupiga solo vizuri, lakini anakuachia hapo hapo. Vinaongea na mtu. Kwa hiyo ukiwa unamsifu mtu, ukitaka kumshuhudia mtu ili mtu mwingine amkubali, usiweke lakini. Naeleweka? Usiweke nini? Ukiweka lakini hujamsaidia kumshuhudia vizuri. Hivi naongea na watu hapa. Mgeukie mwenzio, mwambie unashuhudiaga lakini ni nyingi. Lakini. Yaani anahubiriki vizuri. Yaani kuhubiri lakini. Ukisema tu lakini unaondolea sifa zake, unamwekea kasoro, watu hawatamkubali. Wewe shuhudia mema yake afu achie hapo hapo. Lakini watajuana huko wakikutana. Ina maana wewe mfungulie mlango. Tuko pamoja? Fungulie mlango. Anahubiri vizuri, anafundisha vizuri, ni mtumishi mzuri sana, nampenda. Nampenda, namba yake ya simu hii hapo. Huko sasa watajuana huko, maana umefungulia mlango, ameingia kwa kumshuhudia. Sasa watakapokuwa pamoja, zile lakini atazijua kutabia ndo zitamtoa. Lakini wewe usiongea lakini. Naeleweka? Sema naitoa roho ya lakini.
Maana naiona iko kwako sana. Hawezi ukamwongelea mtu mema usiache lakini yake. Hawezi. Yaani huwezi kusema yani nampenda sana PM Daima. PM Daima anahubiri vizuri lakini jamani yani wewe una hiyo roho. Nani anayo? Hiyo roho ndio unayo sana. Yaani wewe yani fulani mzuri lakini bwana unamkosesha. Nataka hiyo roho itoke. Ukimshuhudia mtu mema malizia hapo. Ya lakini watajuana ukikutana. Mtu anakuuliza vipi Yasinta ni mwanamke mzuri anafaa kuolewa? Yasinta na bidii naona iko sawa lakini jitie nguvu mkolofi. Unaona? Ukimwambia lakini ule mjumba kumbe ni mkolofi. Na ndio maana sikia niwaambieni kuna namna nyinyi mshakataliwa na wachumba si kwa sababu wewe ni mbaya lakini kashuhudiaje mpaka anakushukana. Unajua kuna watu wengine wanapitaga yani indirect hawapitagi direct. Anataka apitie kwa fulani, nipitie kwa mchungaji, nipitie kwa baba mchungaji. Mimi akipitia kwangu na kwa nasemaga vizuri hata kama unapoa kubwa siongeaji hiyo. Mimi naongeaga vizuri. Tena kusifu kwa tabia nzuri. Baadaye mtajuana huko. Haleluya. Kuna watu wanamlea wanapitia. Sasa akipitia kwa akipitia tu kwa shoga yako vimeharibika. Lakini wewe nilivivu. Yaani lakini nilivu lile. Yaani akisema tu lakini mshuhudia jamaa nakataa. Sema naifunga hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema tena naifunga hiyo roho kwa jina la Yesu. Kwa Naaman alikuwa hodari, alikuwa kila kitu vizuri, lakini soma sasa vizuri. Biblia hii bwana. Lakini angalia Biblia yako, tuanze kusoma 1:2-3, tuanzie mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa kwanza. Basi Naaman jemedari wa jeshi la Sham. Sawa? Wa Sham alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa. Kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amefanyaje? Amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita. Lakini tumeshajua kasoro zake. Mistake, Biblia ilikosea hapa kidogo. Lakini wewe kwa na maana yake mfa. Amen. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Tutakwambia maana yake ilikuwa ni nini. Mstari wa pili, na Washami walikuwa wametoka vikosi. Wakachukua, naomba ufungua Biblia na unifuatilie tunavyosema pamoja. Na Washami walikuwa wametoka vikosi. Wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli. Naye akamuhutumia mkewe Naaman. Mstari wa tatu, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angelikuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akaandika kijana ka Auziken kafanya kazi ya ndani ambako walikachukua mateka wakakaleta hadi kule Sham. Kakaka anafanya kazi ndani ya nyumba ya Naaman kwa mke wake na Naaman. Yule fanya kazi anafanya kazi lakini kanaangalia udhaifu wa bwana wake. Ni jemedali mkubwa, ana uwezo mkubwa, anakubalika katika nchi yake, anaeleweka vizuri, lakini ana kasoro. Aga kadada kanaangalia kasoro ya mkuu wake, anaona kasoro yake, ana ukoma, ana ugonjwa fulani, ana tatizo fulani. Huyu dada akajua ya kwamba shida ya huyu si shida ya kufanya akae nayo miaka yote. Akajua shida hii inaweza ikapona.
Na inaweza kaponaje? Inaweza kapona kwenye nguvu ya Mungu tu. Mungu anaweza kaiponya. Kumbuka udada, ametoka kwao akijua sifa ya kwao. Akijua katika mji wetu kuna nabii anaitwa Elisha. Na kuna matendo makuu ambayo aliyatenda yule nabii Elisha, kale kadada kalikuwa kanayajua. Ni kakawaida sana. Akana cheo, akana pesa, akana kazi, akanaga hela, akana magari, lakini kinywa chake kimebeba moyo mwema ushuhudiaji mzuri. Kakawaida kabisa, unaona? Unaweza kaona watu wa kawaida, lakini mioni mwao wenye washuhudiaji wazuri juu ya maisha yako watakushindia hawa. Nisikilize vizuri. Sema amen. Yaani akana hela, ni kama mtu wa Amerika kawaida. Nataka nimaanishe jambo fulani. Kwa mtu mwenye macho ya looni, watu ambao ukiwaangalia usiangalie walivyonavyo. Usiangalie mavazi yao ama pesa zao, angalia amebeba nini kwenye maisha yako. Ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako? Je, anaambatana vizuri? Je, kanashuhudia vizuri? Aka kadada ni kawaida sana. Hata Elisha akajui. Unajua kuna watu wanakuja kanisani hapa hata mimi siwajui. Lakini hao akakitoka hapo kananiongeleaga vizuri. Kanashuhudia kanisa vizuri. Kanashuhudia matendo ya kanisa vizuri. Unashangaa misha wewe kupokea mtu mkubwa hapa ananiambia nimeshuhudiwa na fulani. Mpaka najiuliza nani? Fulani nani? Fulani. Kuna kadada fulani mkono wake unapinda kidogo hivi. Samani kidogo. Yuko hapa amekuja binti. Mkono wake kama unapinda hivi. Kanita sijua kalusi. Akajaja leo. Kadada kale mpaka nikajiuliza kakashuhudia mtu mkubwa akaja nikaonana naye. Nikajiuliza hii kumbe kadada unaona kakawaida lakini kashuhudiaje kazuri. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo angalia huyu hapa mfanya kazi wa ndani hana kitu hana chochote lakini kanashuhudia. Sikiliza vizuri. Huyu dada alipokaa akaangalia akajua kule kwetu kuna nabii. Mungu anamtumia vizuri. Mungu yuko vizuri akuangalia udhaifu wa nabii Elisha. Aliangalia namna nabii Elisha anavyofanya. Nisikilize nikwambie ukiangalia udhaifu wa nabii Elisha, Elisha alikuwa na hasira za ajabu. Elisha kuna vijana tu fulani waliwahi kumzomea mzomea tu mzee mwenye upaa alichukia akaamuru dubu. Dubu alikuja akafyeka wote, piga wote, watoto wakafa. Alafu mtu akimbia, unajua mtu anaua afa akimbia mjini, nani atainua mdomo? Haleluya. Yuko pale pale. Lakini yule dada kushuhudia yule jamaa na hasira hapana, akamwambia bosi wake, laiti bwana wangu angelikuwepo Israeli. Kuna nabii wa Mungu ambaye ni nabii mkubwa. Anaombea watu wanapona. Ni nabii anaitenda makubwa. Angeliweza kuenda pale bila shaka ukoma wake. Kanabeba imani ya kumwamini nabii wake. Sikiliza, kwanza ni riski ya yule binti wa kazi. Anamwaminisha jemedari mkubwa. Je, angelienda kule asipone? Haleluya. Akiingia kule asipone, yule jemedari sijui angekapiga hata risasi kakafia mbali. Lakini kanaamini tu, kanamwamini baba yake. Kanaamini unabii. Kanaamini nguvu iliyopo ndani ya Elisha. Anamwambia ninaamini kabisa hakienda kule tu ukoma wake utapona. Yule mama aliposikia na watu wengine waliposikia, nama nilipoingia na kamiana masikiliza huu bibi ana jambo. Aka binti kana maneno, kana jambo ya kuongea. Jambo gani? Kanasema kule kwao kalikotoka kuna mtumishi wa Mungu ambaye yule mtumishi wa Mungu ukimshuhudia, ukienda kwake akikuombea unapona. Haleluya. Naamani aliposikia akasema nitaenda. Lakini hakuenda mikono mitupu, akaenda na fedha, akaenda na mavazi. Sikiliza, sababu ya hivi vitu vyote viende kwa Elisha, hata kama kuvipokea, tunaangalia point. Sababu ya hivi vitu vyote viende kwa Elisha, pesa, mavazi, sababu ni nini? Ushuhudiaji wa huyu binti.
Upiti kushuhudia kunampa nama ni nguvu. Sikia nikwambie, hawezi kawa na chochote kwenye maisha yangu. Hawezi kawa hata na hela. Hawezi kawa na chochote. Nisikilize kanisa, lakini nguvu yako ya kushuhudia juu ya matendo ya divine inatosha Mungu akuinue maisha yako. Hallelujah. Kama hauna moyo wa kushuhudia tu ya matendo makuu ya Mungu, what do you think? Sikiliza, Namani ana, Namani anabeba fedha, Namani anabeba mavazi, Namani anabeba dhahabu, Elisha anaenda kupokea mavazi, anaenda kupokea fedha, anaenda kupokea dhahabu kwa ajili gani? Huyu binti ana dhahabu ya kumpa Elisha. Huyu binti ana mavazi ya kumpa Elisha, lakini ana kinywa cha kushuhudia ambacho kitamfanya kitafanya yale ambayo singeyatenda kupitia ile ushuhudiaji wake, kuna mtu atayatenda. Kanisa, nisikilize vizuri, sema amen. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie nguvu ya ushuhudiaji. Hebu mshike mkono, mwambie nguvu ya ushuhudiaji. Haleluya. Mwambie tena, nguvu ya ushuhudiaji inaleta vitu. Haleluya. Namani akabeba mavazi anaenda. Sikiliza, introduction nzuri sana. Elisha amjui Naman. Naman amjui nani? Elisha. Nani anawatambulisha? Eh? Nguvu ya ushuhudiaji kupitia nani? Kabinti. Kana mtambulisha. Hivi kuna mtu, nani ashawaleta mtu kanisani hapa? Ambaye ashuhudia mtu kanisani ni mkono juu. Nina wachache. That risk. Kanisa lezi likakua. Kanisa lezi likaongezeka. Ina maana wewe ukitoka kanisani unaondoka zako au una haja kushuhudia mtu mwingine. Yaani hauna chochote, mwambie mtu chochote. Yaani basi hata kumpigia simu hauna. Ni hatari sana. Risk, this risk. Hii ni shida. Mchungaji, sio mchungaji tu, kiongozi yeyote wa taasisi. Ukibeba watu ambao hawana vinyo vya kushuhudia, kampuni yako itakosa biashara hata kama una bidhaa nzuri. Hivi kuna mtu naongea naye? Hata kama una bidhaa nzuri, hawatasema tuna furniture nzuri. Ndio maana tuna post vitu, tunashuhudia. Tuna furniture nzuri, ni imara sana. Ukikaa hata miaka 7, miaka 10, unaongeza huku tu, miaka 20 haiharibiki. Unashuhudia. Hebu tuone tukaone. Kama una bidhaa nzuri, una kampuni yako, alafu hauna washuhudiaji, wapigaji wa debe, wanashuhudia juu ya kampuni yako, biashara yako, biashara itaharibika. Na ndio maana tunaangalia washuhudiaji kundi mbili. Wawepo kwanza, lakini wanashuhudia mema. Sasa kama una washuhudiaji wabaya, biashara inakataa. Mtu anaogopa hata kufika kwenye biashara, anaogopa, anajua hapo kuna simba, hapo kuna hatari. Nini? Kuna mtu anashuhudia vibaya. Who am I talking? Naongea na nani? Sikiza nikwambie, kushuhudia, kabla haujaanza kushuhudia wa nje, mshuhudie yule ambaye yuko karibu na wewe. Ambaye yuko karibu, who's your friend? Kama una mke, unashuhudia mume wako? Kama una mume, unashuhudia mke? Mke ashuhudie mume. Mume ashuhudie mke. Watoto washuhudie watoto wenzao ama baba. Ukiwa na rafiki, mshuhudie juu ya matendo makuu ya kwenu. Ukiwa wewe mtu haushuhudii, haujawahi kushuhudia mtu juu ya kanisa na kumleta, una maana what problems are you? Kuna shida. Una maana usiye mali nzuri katika production ya kanisa, na kwa sio mshirika mwema ndani ya kanisa. Sikiliza, nataka nikwambie ni faida ya kushuhudia ni mbegu. Hebu sema ni mbegu. Faida kushuhudia ni mbegu. Ukiwa mshuhudiaji mzuri, unapanda mbegu nzuri kwa ajili ya maisha yako. Kwa maana mtu yoyote anayeshuhudia mema juu ya mtu mwingine ni baraka kubwa ambayo na yeye kesho kutwa, hiyo mema uliyepanda lazima itakuja kwako. Sikiliza, ukiwa na bosi wako unashuhudia vizuri juu ya promotion ya kazi, huyo bosi atakupenda, na baadaye hata na ukiwa na kazi yako lazima Mungu atakuletea watu wa namna hiyo. Mimi ni mteja.
Mimi ni mteja, najua nataka nifundishe kwa vitendo sana. Nina maana sana. Mimi ni mteja naelekea kwenye duka la Filippo Duck. Sasa napoenda pale bahati mbaya nimesahau kuja dukani kwako. Nimesahau duka lako. Ama nimekutana mtu yote ananiuliza unaenda wapi? Naenda kwenye duka. Hebu niulize swali. Unaenda unaelekea wapi? Naelekea kwenye duka la Filippo Duckman. Sasa anashuhudia hivi. Ha, unaenda kununua biashara pale. Yaani pale yeah, ule jamaa na vitu fake. Unasikiliza? Yule jamaa na vitu feki. Yaani vitu vyake ukijua yani wanavilalamikia sana watu. Ukiona nimekuja ni roho Mungu sana amenitia nguvu. Na maana wewe mzee ni muombaji unakamata mioyo sana. Ndio maana tu nimeamua kuja afu nikija nakwambia ndugu mimi niko nakuja hapa lakini hapa nimekutana na mtu amenishuhudia hapa kuna bidhaa feki. Lakini nimeona tu nije ujue ni Mungu. Na ndio maana sikilizeni kanisa if you want to go far kuwa ukishindwa kuhudhuria ibada maisha yako kuna watu wanakushuhudia vibaya zaidi unavyojua wewe. Haujanielewa. Nishapata watu zaidi ya 5, 10 wanakuambia nimekuja hapa lakini kuna watu wameniambia sana mabaya juu hapa. Kilichomleta ni nguvu ya maombi. Lakini waliomshuhudia ilimpa shida lakini nguvu tu ya Mungu ndio imemleta. Na ndio maana hapa tujatumiaga ushawishi mwingi wa kushuhudia kanisa watu waje ila nguvu tu ya Mungu ndio inaletaga watu. Siku tukibeba nguvu ya ushuhudiaji hapa tukawa matangazo mara redioni, mara tunashuhudia mtaani, mara tunatoa vipeperushi, mara tunabandika mabango hapa patoshi. Unanielewa? Akini kuja tu kwa watu nyewe kuja nyile nguvu ya Mungu iliyoko hapa ndio inawaletaga tu. Akini kuhusu nguvu ya ushuhudiaji hatuwahi kufanya hapa. Haleluya. Unasikia mtu anakuambia kabisa hapa pale nilikuwa nimeambiwa nisiende lakini basi nimekuja tu ni nguvu imemleta. Sikiliza nikwambie 100% kwenye maisha ya mwanadamu, kwenye maisha ya mwanadamu anaasilimia ya watu 80 ambao wanamzunguka kumshuhudia vibaya. Sikiliza, hata kama ni rafiki wa karibu, hata kama ni ndugu yako. Maana kinachoonekanaga kwenye maisha ya mwanadamu cha kwanza ni yale matendo mabaya. Matendo mema ni baadaye. Sasa without the power bila nguvu ya maombi, bila nguvu ya Mungu ndani yako, maisha yako yataribika usiku na mchana. Kuna ambao wanatia nia, you know you can pray, unaweza ukaomba ukasikia ndani ya moyo nasikia kama muujiza wa pesa, nasikia kama kuna kitu kitatokea, lakini ili kitokee kitapitia kwa watu, kuna mtu anashuhudia vibaya, wanashindwa kutokea. Kanisa inabeba msaada mkubwa juu ya maisha ya mwanadamu kwa ajili ya maisha yake yafike kwenye kiwango kile ambacho Mungu anataka afike. Ukiwa mhudhuriaji mzuri wa kanisa na unaomba vizuri, utashangaa watu waliokushuhudia vibaya wanashangaa, mbona naenda na tunamshuhudia vibaya, mbona nasonga mbele, kuna nguvu inawafuta. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Natabiri leo. Natangaza leo. Kila nguvu inanishuhudia vibaya. Naipindua hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Inua mikono. Hujaongea vizuri. Hujaongea. Sema kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya adui inanishuhudia vibaya. Juu ya kazi yangu. Juu ya maisha yangu. Juu ya hatima yangu, naipindua ya nguvu. Sema naipindua ya nguvu kwa jina la Yesu. Kila anayekusudiwa kuja kwenye maisha yangu, kila kinachokusudiwa kuja kwenye maisha yangu kisiziwiliwe na ushuhuda wote mbaya kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri. You never know pale unakotumika. Nataka mtu anisikilize leo. Niletee simu yangu niyo nayo hapa. Niletee simu yangu na diary yangu hapa. Niletee mazabao hapa. Nataka nifanye kitu.
Hii madhabahu naona inaanza kukata kiwango cha hapa. Amen, nataka nifanye huduma juu ya mtu. Hallelujah. Nani unamtaka Vedasto? Yaani ule Vedasto afai. Kuna aina wengi ya watu wamesha kuacha. Wamesha badilika, wamesha kataa. Wamesha zimia mioyo juu yako kwa sababu tu ya nguvu ya watu ambao wanashuhudia vibaya juu yako. Kuna mtu moyoni mwake anaanza kusudia kukuacha wakati wewe ni mtu mzuri kwenye maisha yake, wewe ni mwanamke mzuri kwenye maisha yake, wewe ni mwanaume mzuri kwenye maisha yake, kwa sababu ya marafiki tu alionao wanashuhudia vibaya juu yake. Yule mwanaume akufaa, yule mwanaume akufaa, yule mwanamke akufaa. Kwanza tunamuonaga mahali fulani, tunamuonaga mahali fulani. Kwanza na hivi ni uongo shutiaji. Unaanza kuondoa imani ndani ya mwenzio, unaanza kuondoa upendo ndani ya mwenzio kwa sababu ya ushutiaji. Nisikilize, we need this to pray this. Nani ananielewa? Kuna mtu alikupenda vizuri sana na moyo wake ukafurahia juu yako, akaja akafanya kitu kwako, lakini leo yafanye tena, maana kuna ushuhudiaji umeenda vibaya. Na Amani akakubalika. Hebu fungua kitabu cha Marko, fungua Marko. Rindira boshika papa. Kuna watu unajua ushuhudiaji mbaya ni kama mashtaka. Ushuhudiaji mbaya ni kama mashtaka. Marko ile sura ya 14. Rakushaka narabushike niribushika paramashapa. Marko ile sura 14. Hebu sema nakataa kila nguvu mbaya wa ushuhudiaji. Kila ananishuhudia vibaya mahali popote, iwe mtaani, serikalini, kwenye jamii, kwenye, kwa marafiki, kwa mke wangu, mme, kazini, ili niachike, nichukiwe, na ipindua hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Today the same, kuna mtu atakupenda leo. Uwiki utakaenda, kuna mtu atasema, bwana, unajua bwana, nilikuwa nakukataa bure tu, kumbe ni mtu mzuri. Kuna mtu ataongea lineno. Kumbe nilikuwa nakuchukia bure bwana. Unajua kuna mtu anakuchukia bure. Ukimuuliza kwa nini anakuchukia, hana, ila tu kuna mtu kamshuhudia tu vibaya anakuchukia na wewe. Hakina ana sababu yoyote neema. Hivi nanielewa? Nataka Aisha tengeneza bifu juu yako. Anaweza kufanya adui kabisa, anaununua kesi sio yake, kisha tu unajua yeye ni mbaya, tumfanyizie ni mbaya. Ni mtu mzuri, kuna mtu anachochea. Sema kila vitu yangu na msambaratisha kwa jina la Yesu. Sema pigwa fire, teketea kwa jina la Yesu. Sikiliza, hii inatembea sana kwenye kazi. Unashangaa bosi anakununia ghafla. Unashangaa wafanya kazi wanakuchukia ghafla. Unashangaa tu watu hawakubali. You know what? Kumbe wewe you are a good man. You are a good woman. Lakini mtu anakushuhudia vibaya. Kila anashuhudia vibaya. Huu mwezi nitatembea na sikia nikwambie, let me talk this. Sema amen. Mwanadamu ana vitu vivi. Mwanadamu yote aliyezaliwa ana kitu ambacho kinasema in personality. Tunaita in personality, my God. In personality, I mean this, yani ana undani wake, ana cha kwake ambacho akipo kwa baba yake, akipo kwa mama yake, akipo kwa shangazi yake, akipo kwa kaka yake, akipo kwa mjomba yake, ana cha kwake. Unajua mwanadamu yeyote, tunapokuwa tunavunja laana za ukoo, ni kweli tunazivunjaga, lakini kuna kitu ambacho ni cha kwako akihusiani ndani ya ukoo wako. Mtu hajanielewa. Akihusiani ndani ya ukoo wako, ni cha kwako unacho ubinafsi yako, maana mtu ndio sababu ya kuumba ukoo. Ina maana na wao utazaa watoto na wao utakuwa na ukoo wao. Sasa Mungu cha kwako, kuna mtu wana cha kwake tu kwanza. Ina maana kama
laana ya ukoo inakufunga ni kweli, kama madhabahu ya ukoo inakufunga. Sasa kuna kila ambacho sio cha ukoo, mizimu haina haja ukifunga, ni cha kwako kama wewe kwanza ambacho Mungu amekupa. Aleluya, aleluya. Sasa hicho ni sababu kwanza kikufaulishe maisha, ni sababu kwanza kiwe promoted, kikubaliki, tofauti na kusema laana ya uko. Hicho kwanza tunakitaji, hicho kwanza ambacho mtu anacho tu, hautakipata kwa kakaangu, hautakipata kwa baba yangu, hautakipata kwa mjomba wangu. Mizimu ikitaka inifunge haitakifunga hicho, maana akimu ndani ya uko ni cha kwangu mwenyewe. Sasa hicho ndo tunahitaji kilete ushuhudiaji wa maisha yako yasonge mbele. Yaani mtu waone laana za ukoo, waone tabia za asili za ukoo, lakini kile cha kwako kwanza personality kionekane kishuhudiwe. Haleluya. Hebu fungua Marko alaka alaka. Marko ile sura, Marko ile sura ya 14 na ule mstari wa 56. Marko 14 mstari wa 56. 14 mstari wa 56. Marko 14 mstari wa 56. Biblia imeandikwa hivi. Hebu tuanze mstari wa 55. 55. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kufanyaje? Kumuua, wasione. Unajua kuna adui anatafuta kaneno ila kushtaki. Ana kuna mtu anakutafuta, sema anayenitafuta, sema anayenitafuta kwa ubaya ili aniache hata kaona kwa chini. Sema napiga upofu, sema napiga upofu kila adui ananitafuta kwa ubaya wangu ili anishtaki hata uone kwa jina la Yesu. Sema kila ananitafuta kwa ubaya ili aniache, nampiga upofu kwa jina la Yesu. Naongea na watu wenye imani, naongea na watu wenye imani. Kuna mtu anakutafutia, anataka, anatafuta angalao kaneno gani tu akuseme yule anifai. Hapana, hapana, hapana. Wakuu wa makuhani wanatafuta ushuhuda juu ya Yesu ili wapate kumuua. Unajua mtu yani mtu anataka kuacha, anatafuta tu ka ushuhuda, yani akipata tu kadogo tu, basi hapana, hiyo tutapiga upofu. Wakatafuta hawakupata ushuhuda huo, na hawataupata kwako kwa jina la Yesu. Mstari wa 56, kwa maana wengi walimshuhudia uongo, kwa maana wengi walimshuhudia walakini ushuhuda wao haukupata haukupatana. Sema lakini ushuhuda wao haukupatana. Hebu turudie vizuri. Mstari wa 56, kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitaivunja hekalu ili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitalijenga jingine nisilolifanya kwa mikono. Wala hata hivyo ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati. Sikiliza, sikiliza. Sema hivi, kila ananishuhudia uongo, ushuhuda wao hautakubalika. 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 Kwa jina la Yesu. Kila ananishuhudia uongo, ushuhuda wao hautakubalika. Kila ananishuhudia uongo, iwe serikalini, iwe mahali popote, kwa mamlaka jina la Yesu, huo ushuhuda wake, nikisimama hekaluni leo na upindua ushuhuda, usikubalike mahali popote, na umrudie yeye kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanakushuhudia mtaani, fulani ni mbaya sana. Fulani mbaya sana. Fulani ni mbaya, afai. Afai, kanisa hilo lilibaya sana, kanisa hilo tufai, litoke. Linatupiga kelele, ushuhuda mbaya. Wewe, unapokuwa unakaa mahali Mungu hayupo, utaishi wewe. Kanisa linaleta uhai sehemu. Linaleta utukufu mahali, ni antena ya Mungu kuwepo mahali. Lakini ushuhuda wa watu unataka kuaminisha watu tofauti. Sema tunapindua kila ushuhuda. Unayesimama kinyume na maisha yangu. Sema kila ushuhuda. Unayesimama kinyume na maisha yangu. Na upindua kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie siri kubwa. Dada, kaka, unanisikiliza. Hii ndio imekuwa sababu ya kuchelewesha maisha yako. Wala wewe sio mbaya unavyofikiria. Wala wewe si kwamba una sifa. Una sifa nzuri sana, lakini washuhudiaji ambao ni wabaya, wa uongo, wamesimama sana juu ya maisha yako. Wapunguze hawa. Pindua hawa. Kazini kwako utashangaa. Marafiki ambao kwa hawakusalimii utakusalimia, "Hey, Florence, bwana asifiwe. Unajua bwana tukao tunaambia wote wewe unakoga na kiburi sana. Unajua kuna mtu anamshuhudia mtu hivi fulani huwa na kiburi, ana dharau. Yaani mpaka unafika hatua hawakusalimii maana wakujua na kiburi na dharau. Lakini baadaye tukipindua kwambia, tukao tunaambiwa sasa una kiburi na dharau. Kumbe wewe unaga dharau bwana. Kumbe unaga kiburi. Kumbe ni mtu mzuri bwana." Itatembea kwako kwa jina la Yesu. Watu washuhudiaji wabaya wapo. Hebu fumba macho, sema kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninaondoa kila kundi linalosimama kinyume na maisha yangu. Sema mchana wa leo ninaondoa kila kundi linalosimama juu ya maisha yangu kunishuhudia vibaya. Kundi la washuhudiaji wabaya juu ya maisha yangu ninawasambaratisha leo. Ninawaondoa leo kwa jina la Yesu. Sema kundi la washuhudiaji wabaya juu ya maisha yangu ninawaondoa leo kwa jina la Yesu. Hapa we want to pray seriously. Tunataka tuombe seriously. Unaweza kao ni baba, wewe ni mama, na hii tena mnakuwa mnaishi na watoto ambao si wa kwako uliowazaa. Unakuta mtoto anashuhudia vibaya kwa baba yako ama kwa mama yake. Baba nipendagi. Mama nipendagi. Unawaambieni? Mtoto anashuhudia vibaya tu. Baba anataka kuchukia, mama anataka kuchukia, wewe una ubaguzi. Haupendi watoto wangu. Mara sikio anafanyaje? Katoto kameingiliwa roho ya kushuhudia vibaya. Inua mikono yako mimi ulifuma macho. Pandirebo shekendirebo shakana mama rabo shapa. Pandarabo shekendirebo shikana mama rabo shapa. In Jesus name. Sema Bwana Yesu, naita damu yako iwe juu yangu leo. Damu yako inipe nguvu. Ile damu ya mwana kondoo. You want to pray. Tunataka tuombe. Hivi kuna watu ambao wajampokea Yesu hapa. Katika tetu na watu ambao wajaokoka hapa. Mimi nataka tufanye maombi haya yenye nguvu na utaona ushindi. Katika tetu kama wajampokea Yesu hapa, naomba tusimame ni kuongoza sala toba haraka sana. Ili tushirikiane. Kama upo hujawahi kuokoka kabisa, kama hujawahi kuokoka, simama ni kuongoza sala toba haraka. Kama uko kama, hebu shika kwa mikono chini, ambaye hujawahi kuokoka simama. Ambaye hujawahi kuokoka, kama wote mmeshaokoka ni vizuri. Nataka tuombe, maana naisikia ipo ndani ya mioyo ya watu ambao unashuhudiwa vibaya. Unakuta mtaani wanakuchukiaga. Mtaani wanakuchukia kabisa, kila mmoja anakuogopa. Kila mmoja anataka kukupa msaada, anajua ni mbaya. Huyo jamani mbaya. Mwingine unataka kushuhudia huyu ni jambazi. Wengine wanakushuhudia huyu anakuwa mwizi, ananyonya. Kuna jamaa mmoja nakumbukaga sisi, nakumbukaga tukiwa wadogo, tukawa tunaogopa kupita kwenye mlango wa huyo jamaa. Tukiwa tunatoka shule tunapita mbali, tunaambia ananyonyaga damu za watu. Tunamuogopa na huyo jamaa akikita, "Ya, atakunyonya damu."
uongo. Haleluya. Mtu anza kuogopwa kwa maana wamemshuhudia vibaya mtaani. Mpaka huyo jamaa kawa peke yake. Unajua, sikiliza. Hebu ngeukie mwenzio. Kuna watu wanakushuhudia wewe ni mchawi. Mimi nakwambia mtu tu anainuka mbiba roho tofauti anakuwa mchawi yule. Ukinania anakataa wewe ni mchawi. Unashangaa why this? Hujawahi kuloga, hujui uchawi, hujui chochote, lakini mtu tu ameinua roho kukushuhudia wewe ni mchawi. Haya maombi omba. Utaona mabadiliko. Pindua kila ushuhuda mbaya. Utaona mabadiliko. Utashangaa tu kuna watu watakuita fulani njoo. Nikwaka na kuchukia kweli, lakini sijui kwa nini siku zina kupenda. Nikwaka na shuhudia vibaya sana na watu juu yako. Utaona tu. Unataka kumuona nani? Kala kakasiri ni yeah, kala akafai kuolewa. Why this? Mshuhudiaji. Na kuombea leo, usio mshuhudiaji mbaya wa watu wengine. Na kuanzia leo kanisa bebeni nguvu ya ushuhudiaji. Shuhudia matendo ya Mungu kanisani. Inua mikono yako. Sema kwa damu ya Yesu. Napokea nguvu leo. Nguvu leo. Kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Jioni ya leo, kila shetani anayesimama ndani ya mtu kulishuhudia vibaya, na mshinda leo. Sikiliza, hii ni maombi ya ufunuo tafadhali. Hapa tunafanya maombi ya nini? Ya ufunuo. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nasema tumshinde shetani. Unajua shetani ni roho. Mtu anayekushuhudia vibaya na maana kuna roho. Amen. Imeingia sasa, shinda. Tuko pamoja? Shinda yolo. Shinda yolo. Kazi ni kwako kama unashuhudia vibaya ujui, shinda yolo. Inua mikono. Sema kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Niwe ninajua, niwe sijui, kama kuna mtu yoyote ananishuhudia vibaya, ananishuhudia vibaya, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa maana imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda yao. Ewe shetani, ewe shetani, na kushinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Yale ushuhuda uliyebeba, ushuhuda mbaya juu ya maisha yangu, na kushinda leo. Ewe shetani uliyekaa, fumba macho uliyekaa ndani ya mioyo ya watu kulishuhudia vibaya, kushuhudia vibaya, kushuhudia vibaya, kupeleka ushuhuda mbaya wa kazi yangu, wa biashara yangu, wa hatima yangu, wa ndoa yangu, wa kazi yangu, wa maisha yangu, jioni ya leo na kushinda leo, na kushinda leo, na kushinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Na kushinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Ninapindua kila ushuhuda mbaya uliosimama juu ya maisha yangu katika ulimwengu wa roho. Kila ushuhuda ambao shetani ameuinua juu ya watu kunishuhudia vibaya, napindua ushuhuda. Na toa hiyo roho, ewe shetani na malaika zako. Sikiliza leo, ninakushinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Na kushinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Na kushinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Na kushinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Anza kumshinda. Simama shinda. Tembea tembea shinda shetani. Sema na shinda ile nguvu ya ushuhuda mbaya kwa damu ya mwana kondoo. Shinda, pray. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu hapo ulipo. Kila roho inayokufuatilia, shinda tu hapo ulipo kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo nashinda kila ibilisi aliyenuka kinyume na mimi kushuhudia vibaya matendo mabaya juu ya watu wangu juu ya kanisa namshinda kila ibilisi aliyekaa ndani ya mioyo ya watu aliyekaa moyo kaka yule aliyekaa ndani ya moyo baba yule dada yule ili kunishuhudia vibaya namshinda ule shetani omba ukiona kitu kinakuzuia toka kwenye kitu wewe tembea shinda yule shetani Ali maombi ya kushinda shetani shinda na naye shinda huyo utashangaa watu watakuijua piga huyo shetani na shuhudia vibaya mshinde wewe pray maombi ya kushindana shetani sio hayo ni maombi yalebeba nguvu ni maombi unamwambia shetani la kushinda leo kwa damu ya mwana kondoo na kushinda leo kwa damu na kondoo mke wangu ameshuhudia vibaya juu yangu anataka kuniacha bosi wangu ameshuhudia vibaya juu yangu anataka kunikataa na shinda wewe shetani uliyeinuka na kushinda kwa damu na kondoo na kushinda leo kwa damu na kondoo shinda kwa damu na kondoo shinda wewe shetani pray Kuna watu wanakushuhudia wewe ni mchawi, wanakushuhudia wewe ni muongo, wanakushuhudia wewe ni tapeli, wanasema wewe ni jambazi, eti wewe ni kahaba, eti umetoa mimba 5 10, wanakushuhudia matendo mabaya, shinda wewe shetani, aliyokaa ndani yao kushuhudia vibaya, omba shinda, wanakushuhudia mabaya, shinda wewe adui shinda. Paza tu sauti yako kwa shinda kila maneno mabaya. Taarifa mbaya roho isikia. Hebu shinda tu shetani anaeneza ubaya kupitia vinywa vya watu bila sababu yoyote. Hebu shinda. Hebu paza sauti yako shinda. Kwa jina la Yesu. Kila taarifa mbaya inakuja. Hebu shinda. Shinda. Kila vikao vibaya vinapofanya juu ya maisha yako shinda. Haya maneno mabaya hizo taarifa mbaya usijua shinda uharibifu wa shetani shinda repa parabosaya shinda mama shinda kijana shinda omba tu hapo ulipo kwa jina la Yesu shinda tu hapo ulipo wale maneno mabaya shinda mama shinda dada shinda kwa jina la Yesu rekaraba sendere mama repa para mama epa para mama watu wanakuogopa kwa sababu ya mtu mmoja aliyepeleka taarifa mbaya aliyepeleka ujumbe mbaya kwa ajili yako hey, watu wanakuogopa watu wanakusonta vidole shinda Paza sauti yako. Toa sauti yako omba hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Kila taarifa mbaya, kila uvumi mbaya, umepakaza matope, umepakaza kinyesi, unaonekana kama matope, unaonekana kama mtu asiyefaa mbele za watu kwa sababu ya maneno mabaya. Omba. Na pindua, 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 na pind
Zile taarifa ambazo zofikia mume wako. Ina mikono juu. Ina mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema tena kwa sauti kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila taarifa mbaya. Kila taarifa mbaya. Iliyo juu yangu. Ilioenda juu yangu. Naitoa leo. Naitoa leo. Kwenye mioyo ya watu. Ya watu. Kila taarifa mbaya. Kila taarifa mbaya. Ambayo imeenda. Ambayo imeenda. Juu ya maisha yangu. Juu ya maisha yangu. Ikakamata mioyo ya watu. Ikakamata mioyo ya watu. Ili wanichukie. Ili wanichukie. Ili wanikatae. Ili wanikatae. Ili wanikimbie. Ili wanikimbie. Napindua taarifa hiyo. Napindua taarifa hiyo. Napindua taarifa. Napindua taarifa hiyo. Napindua taarifa mbaya. Napindua taarifa mbaya. Naipindua leo. Napindua leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ile taarifa mbaya. Ile taarifa mbaya. Iliyosimama. Uliosimama juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Ule ushuhudiaji mbaya, ule ushuhudiaji mbaya. Uliosimama, uliosimama juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Ewe shetani, ewe shetani. Uliyeinuka, uliyeinuka ndani ya moyo, ndani ya moyo wa baba, wa baba huyo, mama huyo, mama huyo, kaka huyo, kaka huyo, dada huyo, dada huyo. Ila nishuhudie vibaya, nishuhudie vibaya kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Na kutoa shetani, kutoa shetani. Na kupiga wewe shetani, kupiga wewe shetani. Na kupiga wewe shetani, kupiga wewe shetani. Waka moto. Moto. Waka moto. Teketea. Fire. Piga wewe shetani, piga wewe shetani. Aliye shetani ya roho huyo kaja. Nguvu sitia vibaya. Amekanda roho ya mama. Piga wewe shetani. Piga wewe shetani. Piga wewe shetani. Piga, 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 piga. Piga wewe shetani. Piga wewe shetani. Piga wewe. Piga mama. Piga, piga. Piga, piga. Hizo taarifa mbaya zisifikie mawiti zako. Piga. Auelewe na mafunzo yako. Auelewani. Auele nao. Ukweli kwako. Piga, piga, piga. Watoto wako wanakuchukia. Piga, piga. Ndugu zako wanakuchukia. Wazazi wako wanakuchukia. Majirani mtaani. Piga, piga hizo roho. Piga hizo roho. Omba wewe, omba, omba. Pandorosha kapapa. Shakere bosha papa. Shakere bosha papa. Amen. Ina mikono. Ukiwa legea ushauri yako. Mimi nakumbuka mama moja aliwahi kuja analia sana na mtoto wake wa kike. Analia sana na mimi mchungaji, naomba nitubu. Naomba nitubu. Ninamwambia kwa nini mama? Kuna mtu alikuwa anakuja ananishuhudia maneno mabaya juu ya binti yangu. Nikamfanya yeye nampiga binti yangu kila siku. Nampiga kila siku. Ile binti yangu akiona ananiambia, mama, kwa nini unanipiga? Mimi sijafanya hivyo. Maana alikuwa anaambiwa huyu binti yako kila anapotokaga shuleni kuwa anapitia kwenye nyumba ya baba fulani ambaye ni mwanaume anakaa humo. Anaposhuhudiwa hivyo, mama anachukia anampiga sana binti yake. Siku moja akachukua mikono miwili ya binti yake akamfunga mikono akamuunguza moto kwenye mikono. Siku ya pili anataka muunguze moto kwenye miguu, kuna roho fulani kamuingia akaanza kulia. Yule dada analia sana, anambia, mama, mimi sifanyi hivyo. Sifanyi na wale jaye kutokea. Baadaye roho ilivyomuingia yule mama, yule dada, yule mama ambaye anamletea yule mama habari ya uongo, sijui kilimpata nini nyumbani. Akawa amekuja haraka mpaka nyumbani kwa ule mama. Kambe, mama, naomba leo usimpige binti yako, samahani. Kiukweli huwa mimi nilikuwa namuonea binti yako wivu na kumchukia. Ndio maana nilikuwa naleta ushuhudiaji mbaya kila wakati kwako joy binti yako ili umharibu. Naomba unisamehe, sijui moyo wangu nahisi kufa. Yule mama alichofanya, alikimbia haraka kanisani naye analia na binti yake kuomba rehema. Binti amesha choma mikononi, nataka kuchoma na miguuni. Nisikilize kanisa. Kuna watu wanaanza kushuhudia vibaya juu ya hata ya mwanao uliyemzaa. Ukajikuta unaishi na mwanako ushagamchukia sana.
haumpendi, ni mwanao lakini haumpendi. Kuna namna hata mama yako akupendagi tena, baba yako akupendi tena. Si kwamba uko hivyo, ila wanapeleka ushuhudiaji mbaya. Omba yae maombi sana, pindua hili sana. Kielewa maana yangu utaona. Ina mikono. Sema Bwana Yesu naomba nguvu zako. Bwana Yesu naomba nguvu zako. Sema tena Mungu wangu. Mungu wangu. Naomba unitie nguvu. Naomba unitie nguvu. Kwa masaa ya machache. Kwa masaa haya machache. Ya kupindua. Ya kupindua. Kila nguvu mbaya. Kila nguvu mbaya. Ya ushuhudiaji. Ya ushuhudiaji. Iliyokaa. Iliyokaa. Kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu. Kufanya nisiendelee. Kufanya nisiendelee. Naipindua hiyo roho. Naipindua hiyo roho. Kila maneno mabaya. Kila maneno mabaya. Yaliyosimama. Yaliyosimama. Kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Kunishuhudia vibaya. Kunishuhudia vibaya. Na mpaka sasa yanatumika. Mpaka sasa yanatumika. Hadi mke wangu amenichukia. Hadi mke wangu amenichukia. Hadi watu wa baraka wamenichukia. Wamenichukia. Napindua hayo maneno. Napindua hayo maneno. Anza kupindua, pindua, pindua. Pote nderebosha, pindua, pindua, pindua. Pindua, pindua, pindua. Omba, pindua, pindua. Reke nderebosha parama ya chapa. Reke nderebosha papa. Pindua, pindua, pindua. Pindua, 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 pindua. Ebu pindua kila maneno mabaya, taarifa mbaya, unafanya uchukiwe, unaonekana fai. Pindua hayo maneno mama. Pindua katika ulimwengu wa roho. Pindua katika ulimwengu wa mwili. Pindua tu hapo ulipo, pindua. Usikubali, usikubali, pindua kwa jina la Yesu Kristo. Pindua, pindua, pindua kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia maombi ya watu waombe. Mimi naona bado hujaomba kwa kiwango chako. Parabasekere mama. Nasikia maombi uombe sana. Oshandarabasekere mama. Nasikia maombi uombe sana. Ropa parabaseka. Nasikia uombe kweli kweli maombi haya. Parabashandana mama. Nasikia uombe kweli kweli maombi haya. Parabashekere baba. Omba kweli kweli maombi haya. Shandarabasekere baba. Omba, omba, pindua maneno hayo. Shekere besaya. Pindua, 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 pindua. Pindua, pindua. Mama. Mama. Hausaidiwi tena, haupewi vitu tena kwa sababu ya chuki iliyopandwa kwenye mioyo ya watu. Hebu pindua, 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 pindua. Pindua, pindua, pindua. Shakarabo sakarabasa. Shenderebo sakarama mama. Pindua, pindua, pindua. Pindua, pindua, pindua tu. Pindua, pindua, pindua. Shake. Tuomba, tuomba, omba, omba, usikae kimya nyumbani mwa Bwana. Pindua, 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 pindua. Pindua taarifa mbaya. Pindua maneno mabaya. Pindua kwa jina la Yesu. Unaoyajua na usioyajua, pindua. Wenda ujui lakini kuna maneno. Unatembea lakini unasontewa vidole. Hebu pindua, pindua, pindua. Kuna watu wanakuchukia bila sababu. Pindua. Shekere mama mama mama. Pindua wewe, pindua dada, pindua, pindua. Unaonekana kituko mbele za watu, mbele ya majirani unaokaa nao, unaishi nao, kwa sababu ya mtu mmoja wawili wameshuhudia, wamepeleka uongo, wametumika kama washuhudiaji wa uongo kukupandikizia vitu visivyofaa. Pindua, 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 pindua. Shakara la serere mama mama mama. Ropo poro sakara baba baba. Shandarabeseke. Amen. Amen. Kuna wale watu ambao niliwaambia wabebe maji. Ibada ya Alhamisi nilisema watu wabebe maji.
wala ambayo imebebe maji wabebe maji kwenye mikono yao. Ukibeba maji kwenye mkono ufungue kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Na wewe kama hapo una maji yako yabebe. Kama naona maji yako tu yabebe. Unajua kuna namna nyii damu ya Yesu ameitumiaje vizuri. Kama una maji yako tu yabebe, fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Watumishi wa Mungu wana mamlaka. Hebu niitie huyu ambaye anaongea ongea huko. Mtoeni huko. Alafu muwe na maji ya upako ya kwake. Francis kwa. Francis kwa. Francis kwa. Mwake tuwa. Tulia sasa, nimekuita mimi mayo. Unaona uchawi? Unaona uchawi? Umesha mchangani. Amen. Sikilize, sikilize, sikilize. Chukua ya maji, fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Chukua funguo, funua, usimwangalie huyu. Naomba kila mwenye maji fungua Ufunuo wa Yohana ile sura 11. Ufunuo wa Yohana sura 11. Umefungua 11 na mstari ule wa 6. Na ule mstari wa 6. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 11 na mstari ule wa 6. Tusome 1, 2, 3. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu. Turudie tena. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu. Ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Na wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa nini? Wana amri juu ya nini? Hivi nyinyi wasomaji wa Biblia, wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa nini? Damu. Sawa? Na kuipiga inchi kwa kila pigo, kila watakapo. Ina maana watakalo. Amen. Sasa tuna amri kuyageuza maji kuwa nini? Kwa damu. Haleluya. Ukisikia tunaongelea beba maji, nyinyi watu wa dini nasema maji, mnaitaka maji ya maiti. Watu wa madini dini. Amen. Maji. Hii ni maji Mungu alitupa kuyageuza maji kwa nini? Kwa damu. Na sisi tunashinda kwa damu ya mwana? Kwa damu ya mwana? Kwa damu ya mwana? Sema hivi, shika sa maji hayo. Sema nimepewa mamlaka. Kama una maji, shika maji yako. Sema nimepewa mamlaka. Kwa jina la Yesu nimepewa mamlaka ya kuyageuza maji, ya kuyageuza maji kuwa damu, kuwa damu. Sema nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kugeuza maji, ya kugeuza maji kuwa damu, kuwa damu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninageuza maji, ninageuza maji kuwa damu, kuwa damu. Kuanzia leo, kuanzia leo haya maji, haya maji ninageuza leo, ninageuza leo kuwa damu, kuwa damu. Kwa mamlaka, kwa mamlaka iliyopewa na Bwana Yesu, iliyopewa na Bwana Yesu ya kuyageuza maji haya, kuyageuza maji haya kuwa damu ya Yesu. Na imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda yao. Ewe shetani, ewe shetani, kwa mamlaka jina la Yesu na kushinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Sema ewe shetani, na kushinda leo kwa damu kwa maana nimepewa mamlaka ya kuyageuza maji kuwa damu, na mimi nageuza maji kuwa damu. Ewe shetani, na kushinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila udhaifu uliokaa ndani yangu, magonjwa yaliyokaa ndani yangu, ninayashinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Kila uchawi uliokaa ndani yangu, ninaujua. Na nisho ujua, na uyayusha leo kwa
damu mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, napindua leo kila udhaifu, kila magonjwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kansa, magonjwa namna yote yaliyoko ndani yangu, ninayashinda, ninayageuza, ninayatoa kwa damu ya mwana kondoo, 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 sema kila magonjwa ninayajua na nisiyajua, yanayotibika na yasiyotibika ninayaondoa leo kwa damu ya mwana kondoo. Kila magonjwa ninayajua na nisiyajua, yanayotibika na yasiyotibika ninayaondoa kwa damu ya mwana kondoo. Uchawi, uganga uliyekaa ndani yangu, niwe ninajua au sijui, na uondoa leo kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya Yesu. Shakaraba, ageuza maji kwa damu. Fungua maji yako, fungua maji. Fungua maji, fungua maji. Sikiliza, hii ni mwezi kubwa sana. Jumapili ijayo kila moja aje na maji. Na hata kama ujui, njoo na maji. Subiri kunywa, subiri usinywe kwanza. Njoo na maji. Ila ndiko umesoma hujasoma. Si umenielewa? Ama wanasemaga tumia maji, si tumepewa mamlaka ya geuza. Yawe nini? Hii ni Biblia yangu eh? Ni Biblia yangu. Sina ya kwako imeandikwa hivyo. Sasa hayo maji yatafanya miujiza hii wiki juu ya maisha yako. Maana ni tamu ya mwana kondoo. Amen. Sasa chukua ya maji, kunywa ya maji. Kama utayanywa yote sawa, kunywa kidogo, alafu anza kuita damu ya Yesu. Ukimaliza kunywa, tunaita damu ya Yesu. Kila magonjwa yaliyokaa ndani yangu, uchawi wote, kila bala, kila inachokijua nisikijua na uyayusha kwa damu ya Yesu. Hebu kunywa, alafu anza kuomba. Reke shaka papa, renderebo shaka papa, kwa damu ya mwana kondoo, renderebo shaka, kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuomba. Nerebosha papa, na yayusha kila magonjwa yaliyomo ndani yangu, na yajua na siyajua kwa damu ya mwana kondoo, yaliyotibika na siyotibika kwa damu ya mwana kondoo. Fire reke nerebosha papa, we nerebosha papa, yayusha kwa damu ya mwana kondoo, rinda mashapa. Reke nerebosha papa, yayusha, anza kuomba, na yayusha ugonjwa wote kwa damu ya mwana kondoo, na yayusha kila roho chafu. Yayusha kama kuna uvimbe, magonjwa yoyote, yayusha, umesha kunywa damu ya Yesu. Hebu omba tu hapo ulipo, omba. Kinywa chako kina nguvu, umesha kunywa damu ya Yesu. Kama kuna uvimbe, magonjwa usiyojua unaoyajua, omba hapo ulipo kuyayusha. Yayusha kansa. Yayusha. Omba. Watu ndio kama ndani, watu watatu wale kama ndani. Fire cheke takapa. Urumesha. Omba hapo ulipo. Omba yayusha. Kila matatizo na kufanyika. Yayusha sasa hapo ulipo. Omba hapo ulipo yayusha. Yayusha. Omba. Fire, kama tabo. Epapara bosa kara mama. Fire mama. Repapara bosa kere mama. Rapapara bosa kere mama. Rapapara bosa kapa pa. Repapara bosa kara mama. Oba yayusha. Fire, Repapara Bosaya, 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 Repapara
moto hivi, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto hivi, kamata moto hivi, kamata moto hivi, kamata moto hivi, kamata moto hivi. Wewe watu watatu uchoe sana ndani, nawasha moto, nawasha moto, teketea mara moja, fire fire, teketea mara moja, nawasha moto, teketea mara moja, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, fire, yayusha kwa damu ya Yesu, yayusha. Hey paka rabo sana, kwa papa rabo sana, yayusha, yayusha, yayusha. Yayusha, sikae kimya, omba. Unaika kine shauri yako. Fire baba saka. Kimya baba baba. Uponyeshe matendo ya watu. Utasikia tumbo inawaka moto. Utasikia tumbo linawaka moto. Utasikia kichefuchefu. Yayusha kwa damu ya Yesu. Yayusha kwa damu ya Yesu. Yayusha kwa damu ya Yesu. Uchaule mchanganya akili. Uchaule mletea wewe. Iyo furusha kichawi. Wamama walijikusanya, wamama watatu walikuwa ndani ya binti huyu. Nawasha moto, malaika wa Bwana tumia moto, madhabahu ya Mungu leka moto. Ile makaburi, jeneza hilo, nalipasua na jeneza, nalipasua na jeneza, fire.